My fellow here, I'm a girl 2 years plus 6 months. Juu alimshow aongeze, si waliamua tu last week. Na kumshow kazi imeisha na vitu walimpa wakamuita mwizi. This is the luck mom here. Deborah Chua is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East through my online platforms. If you need my help, you can just go on my TikTok bio. It will bring you, there's a word phone there. You touch that phone, it will direct you to my WhatsApp direct and we can talk from there. So, this is our sister. And I share information. Anaitwa Sefir. Sefir anasema, rafiki yake aliambiwa ongeze contract. Akaongeza 6 months on top. Then after amemaliza 5 months, the last month hiyo, the sixth one, akaambiwa kazi imeisha, ameiba, ame vitu zenye walimpatia wakamuita mwizi. I need to sit properly and talk on this one. Naambianga watu, huwa ninaambia watu wanaona kama huyu like mama ni roho mbaya. Like mama hataki watu watengeneze pesa. Huyu mama ni wivu ako nayo. Anaonea watu vibaya, juu yeye afanyi kazi girl. Juu alishindwa kufanya kazi girl. Watu wanajijazianga mob sana. But mimi ninaambianga watu, mtu you just choose between the right direction to follow ama you want to please your boss. So mimi naambianga watu kweli, kusema kweli contract ni 24 months. Ah, watu wanakuanga hivyo. By the way, this is the exact character of them. Ukimaliza kuwafanyia kazi wakiona kama tena wanaanza kufikiria ile pesa watatafuta wanunue mfanyikazi mwingine ni expensive. So lazima wakupina kitu fulani because maybe ulisema mimi nitaongeza tu hiyo 6 months na sitawahi rudi ama nitaongeza hiyo 1 year na sitawahi rudi. So hawajafurahia because wanataka waambie kitu chenye masikio yao yanapenda. So kama huyu msichana unaona alimaliza 6 months. So this is the third case I'm hearing on this. I will share another case on what happened the same. So unaona amemaliza hiyo anaona ameenda kumaliza. Yaani waone kama hizo siku zitaisha zenye unakuongezea. Tayari ujue wakikuongezea hizo siku wameshakutafutia ikama. Na hakuna ikama ya 6 months. Huwa naambianga watu ikama inaanzia 1 year, 2 years. So unachukuliwa wameshakuchukuliwa ikama na wanaona unataka kuenda. Lazima wakupinie kitu, maybe ndio ukue mpole useme, wacha basi niendelee kufanya, mtanirelease ile siku mtapenda. Hapo sasa utakuwa umefurahisha masikio yao, but si ati wamekupenda, ni vile wanaona tu hujajielewa, wewe ni mtumwa bado. Unaweza maliza aje contract uongeze then mtu akuite mwizi akunyanganye kila kitu. Na unajua wengine wanamalizianga jela. Kuna watu people, kuna bosses wanaishi na revenge. Unapata maybe mwenye alikuwa hapo aliwakosea, so wanatafuta revenge, wanatafuta kama ni Mkenya, what they revenge on that person kabisa. But let me tell you, ukimaliza contract usimake any local arrangements na tajiri wako ati unataka kuongeza contract. Usijaribu kukubali mambo kama hayo because itakuletea shida baadaye. Mwingine the same way aliambiwa ongeza miezi mbili tutakukatia tiketi iko juu, akakubali. Hiyo miezi mbili ikaisha akaambiwa utaongeza miezi tatu tiketi bado iko juu. Na shindwa tiketi inakuwa juu aje? Yenye watu hawezi safiri kabisa. Kama tiketi iko juu mbona watu wanasafiri? Kwani wewe sio wa maana? You are also valuable. Wewe ni mtu wa maana. Pia unahitaji kukatiwa tiketi. Wewe unakuwa mpole unasema ni sawa madam, it's okay. It's okay madam. Hafi mushkila. Unataka kufurahisha mtu lakini mwishowe anakumaliza. So huyo msichana mwingine pia aliongeza, akaongeza ikafika 8th month, 9th month akasema mimi ninataka kuenda nyumbani. Aliambiwa ameiba 10,000 Saudi reals. And that is how she found herself in jail. As we speak right now, hata familia yake they reached me out wakaniambia like mom, what are we supposed to do now? Na unajua hakuna mtu atakutetea ukipelekwa huko jela. Kwanza tajiri akikupeleka jela saa zingine kitambo ataanza kutafuta sijui evidence, CCTV footage nini, utakuwa umeumia, familia yako itakuwa imehangaika. So kwa nini wewe mwenyewe unafungulia utajiri wako platform ya kukutesa?
mbona unafungulia tajiri wako platform ya kukutesa? Like, mimi sina haja na kwenda nyumbani, nataka niongeze pesa. Pesa yangu ilikuwa kwa akaunti ni kidogo, nataka niongeze miezi mitatu. Hata wengine wanakuja like, mam ni, wacha nikuulize, ni vizuri niambie tajiri yako yangu akubali niongeze miezi ta. Wewe hiyo question mimi usiniulize, you follow your heart because the obvious, the my answer will be no. So ikiwa uko na question kama hiyo, I'm just reducing the number of questions in my inbox. So like mam, unajua niligundua bank account yangu haina kitu, wameshakula pesa yangu na ninataka kuongeza maybe miezi tatu niende nianzie biashara. Usikuje na hiyo question kwa inbox yangu because the answer will be no. Kwa sababu unaona sasa huyu aliona vizuri. Unaona ameongeza hiyo 6 months, yeye amekuwa faithful na wao, amesema wacha niongeze hiyo 6 months, unaona amemaliza the last month. Wanamwambia ameiba vitu zenye wamempea, wanamnyang'anya. Unaona, unaambiwa kazi yako imeisha, na maybe hata saa zingine hawajamlipa hiyo miezi. Watu waanze kujipenda. Yes, jipende. Hiyo nguvu yako unafanya, hiyo sweat yako unafanya, kuna mtu mwingine anaitamani sana. Kuna mtu mwingine mahali anataka mfanyikazi kama wewe. Huwezi kukaa mahali penye you are not appreciated. Hata Yesu aliambia the disciples like, mkienda mahali na kama mjakaribishwa, just dust on the door and leave. You dust and leave the dust on the door and leave. Move to another town where you are welcomed. So usiende mahali you are not appreciated, umeongeza hiyo miezi, unaanza kuhangaishwa. Na uangalie tu tu zawadi zenye wanakupatia. Saa zingine kuna vitu zingine ukiangalia unasema hizi naweza zipata Kenya. Unapewa hata nguo za watoto zenye zimemwagiwa jik. Zingine ni za kukuwekea tu wakushike nazo siku ya kutoka. Kuna msichana alishikwa na bagi ya nguo za watoto zenye alikuwa amepewa. Akaambiwa ameiba. Kutoka akienda hivi ati wanamtoa nje ya gate aende kupanda taksi kwenda airport, ni askari wanamshika. Tajiri ameshapiga simu. Akasema huyo msichana ameiba nguo za mtoto, sweetcake mzima. So vitu zingine hata sio lazima upewe. If you have not bought it. Vitu zingine pia ni wewe mwenyewe utaangalia tu hao watu. Unakataa tu kiheshima kama unajipenda. Lakini kama ujipendi, wewe utakuwa unachukua kila kitu na mwishowe mkikosana towards the end, watasema umewaibia na hivyo ndio utafungwa. And that is what happens. So story ya kuongeza mamiezi ni kujitafutia, ni kufungulia boss platform akuhangaishe. Thank you.